tisa, Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Kwa wale wote mulio shiriki kupatanisha kanisa letu la AIPCA, mutapata mahali pazuri pa heshima mbinguni kwa sababu mumelete taifa letu pamoja na kanisa letu pamoja. Pongezi sana. Mimi nataka nishukuru hawa maaskofu. Kazi ile sisi kama marafiki tulifanya hainge faulu kama sio askofu wa Ng'ombe, askofu Mudhuri, askofu Njuguna na viongozi hawa, watu wa Supreme Board na wale wengine wote, kwa kukubali kunyenyekea, kukubali mmoja, kukubali kuongozwa na mwingine. Mimi nataka niwaambie asante sana. Tumekuja hapa sasa kuweka motisha, momentum, kazi ya kujenga kazi ya Mungu. Hatungekuwa tunaongea leo ati tunataka kununua shamba milioni 10, kujenga milioni 30, kama tungekuwa na ile maneno ya zamani. Si ni kweli? So leo sasa Mungu ametufungulia milango ya kupanua hii kanisa. Nimefurahi sana wakati nimeona katika hiyo orodha ya kwamba hii archdiocese ya Central Western inakuja mpaka inapita huko kwetu, inaenda mpaka Busia. Lakini sasa askofu, mimi nimesoma kwa hiyo daftari, nimesoma nikirudia, sijaona wazingishu kwa hii list ya. Kwani sasa utafikaje kule Busia na Kakamega kabla hujapita wazingishu? Eh? So wewe askofu, mimi nataka nikuambie sasa hii ni archdiocese yangu ya nyumbani, kwa sababu ndio inakava kule mahali mimi ninaishi. Sindio? So na mimi nitaanza kujipanga sasa, tutaenda kutafuta ardhi ya kujenga kanisa ya AIPCA huko kwetu. Kwa sababu unajua wakati mmoja nilimwambia huyu wa Ng'ombe, kwa sababu nilimjua kabla sijajua Njuguna na kabla sijajua Mudhuri, nikamwambia wewe askofu, hii kanisa ni kanisa ya Kenya. Sasa wakati unapanga, panga mpaka ifike Kenya mzima. Mimi nimefurahi sana leo tuko na hii kanisa, inasonga mpaka mwisho ya Kenya kule karibu Busia, ina mpaka ya Uganda. Sasa nimesikia tena, nimefurahi sana mpaka Kongo. Basi hii iko sawa kabisa. Na vile niliwaambia, kwa sababu sasa mumekuwa na imani ya kwamba itawezekana, mpaka mkatoa missionary aende Kongo. Yule balozi wa Goma niliwaambia wiki hii nitamwajiri na atakuwa mwana AIPCA. Ndio wakati huyo mwingine anasukuma maneno ya Mungu, huyu anapanga biashara ya kanisa ya maneno mengine na kuunganisha nchi ya Kongo na nchi ya Kenya. Pongezi sana kwa hiyo kazi mumefanya. Najua kama serikali bado tuko na deni kidogo ya AIPCA, na niliwaambia yule rais atalipa deni ya AIPCA ni mimi. Atalipa. So tupangane tu hivi kidogo kidogo, alafu tutajua. We must compensate AIPCA for the sacrifices they made in our country. Hii ni kanisa ambayo ilipigania uhuru, kasimama imara, and we must stand with you because you stood with us. That's why we are a nation today. Asanteni sana kwa yale yote mnayofanya. Nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu wakati mnahubiri neno la Mungu, wakati mnaunganisha wananchi, wakati tunapanga maendeleo ya taifa. Hakuna vile tunaweza kufaulu
bila ya baraka ya Mwenyezi Mungu. Na washukuru kwa kutuombea, kwa kuombea taifa letu, kwa kuniombea mimi binafsi na serikali yetu, ndio tuweze kutekeleza mapenzi ya Mungu. Last week, huyu wa ng'ombe alinitafuta kwa simu. Kaniambia, si unakumbuka tarehe 15? Kaambia, lakini askofu, mimi niko nakimbia kazi ya nchi. Rais wa kule Ujerumani alikuwa amenitembelea mwaka uliopita, nikakubaliana na yeye ya kwamba tunataka kuwa na mpango ya vijana wetu wa Kenya ambao tuko nao wengi waweze kupata kazi, wafanye kazi hapa Kenya, kampuni za kule Ujerumani ama hata waende kule Ujerumani. Tukakubaliana na yeye, tukatengeneza mkataba. Tumekuwa tukinegotiate for the last 1 year. Sasa akaniambia Friday, huyo rais akaniambia nifike huko tuweke sahihi ndio Wakenya waanze kufanya kazi Ujerumani. Sasa nikamwambia pengine nitachelewa kwa sababu najua Ujerumani ni mbali. Akaniambia nitaomba Mungu usichelewe. So jana kama saa 10 hivi nilimaliza hiyo kazi kule Ujerumani. Lakini sasa nikaanza kufikiria, sasa ule mjamaa ananingojea. Na wana AIPCA wananingojea. Sasa mimi huyo mbio kwa airport. So nimefika saa 12 hapo, nikasema lazima nikuje katika hii mkutano tuanzishe diocese ya Central Western pamoja. Mimi nataka wakati historia itaandikwa, siku ya kuanzisha kwa Central Western, hata jina yangu yaandikwa hapo. Kulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa William Ruto, alikuwa hapo siku hiyo. So mimi nimefurahi sana, and it is up to a good start. Nataka niwaambie, najua tuko hapa watu wengi kutoka sehemu mbalimbali, lakini niwaambie watu wa Nyeri, asanteni sana kwa imani yenu. Asanteni sana kwa yale yote ambayo tunaungana kufanya kama wananchi. Mimi nataka niwatie imani. Mungu hawezi kukupatia kazi yenye anajua huwezi. Mungu anakupimia ile kazi anajua utaweza. Saa zingine tunapata matatizo kwa sababu watu wanakosa imani. Watu wanakosa imani. Lakini neno la Mungu, ukisoma Wakorinto wa pili mstari wa 5:7 inasema, we live by faith, we don't live by sight. Sio kwa kutizama, lakini kwa imani. And that is why AIPCA is moving, because you trust God. Mnaamini Mungu. Na mimi pia tumeaminia Mungu hii Kenya. Hii Kenya tutaibadilisha. Iwe ni mahali ambapo tunafaa sisi wote, watoto wetu tuwapangia ajira, Kenya inawiri, Kenya iende mbele. I am confident we are going to make this nation great. Na mapenzi ya Mungu sio mapenzi ya binadamu. Tutapanga hii maneno mpaka ikae mzuri. Na mimi nataka niwaulize viongozi wote, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Kwa sababu Mungu hajafanya makosa akatupanga vile ametupanga. We want to walk together towards the destiny of our nation. Na Mungu atatujalia tutafanya hivyo, na tutafaulu tukiwa pamoja. Najua tulipata matatizo wiki iliyopita hapa Endarasha, na gavana amenieleza tulituma msaada wa serikali. Amesema kuna sehemu kidogo imebaki ya upungufu. Huyu mjumbe wa pale bwana Wainaina yuko hapa. Kwa wale watoto ambao wali waliteketea katika moto,
tutapanga mazishi yao na wazazi wao. Wale wali biti yao ilichomeka, governor ameniambia kuna wanafunzi karibu 140 hivi. Kwa hivyo bwana Wainaina, wewe ndio mtu yetu ya mkono ya pale. Kama mbunge wa pale Kieni, nitakutuma tena leo na shilingi milioni 2 ununulie wale watoto wote wale vitu yako, vitu yao ilichomeka, nini, masanduku, nguo, nini, ndio watoto wetu warudi shuleni tuweze kusonga mbele pamoja. Mimi vile vile nitatafuta huyo bwana Kinywa ambaye ni mtu ambaye alitengeneza hiyo shule na anasaidia watoto wengi. Baada ya investigation kukamilika, tuone pia vile tunaweza kusaidia hiyo shule ndio iweze kutupatia nafasi ya kufundisha watoto wetu. We want every child kusoma. Baadaye mwaka huu December pia tumekubaliana ya kwamba tutaajiri walimu wengine 20,000 ya kufundisha watoto wetu katika taifa la Kenya. So tutazidi na kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja. Mimi nataka nimalizie kwa kuwauliza sisi wote tuweze kutembea barabara ya umoja. Tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Sisi hawa wananchi, umesikia askofu walisimama mbele ya madhabahu wakatuombea, na walituombea tupate nafasi ya uongozi, na hiyo nafasi ya uongozi Mungu ametubarikia tumepata. Nafasi ambayo iko sasa yetu kama viongozi ni kujenga taifa letu, kupanga maendeleo ya barabara, ya maji, ya shule, ya elimu, ya mahospitali, ya ajira ya vijana wetu, mambo ya housing, mambo ya markets. Hiyo mipango yote hapa Nyeri tunajenga soko mpya 11. 4 tayari, moja karibu 90%, ingine inaendelea. Hapa Nyeri mpango yetu ni first 5,000 houses. Zingine ziko hapa, zingine ziko katika mpango yetu. So hiyo mpango yote. Maneno ya 2027. Tafadhali tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua. Lakini sasa tuko na miaka mitatu. Hii miaka mitatu haitakuwa tu ya kupanga vile utashinda tena 2027. Panga kwanza vile ya kutumikia hawa wananchi. Ama namna gani jameni? Kwani mtu anachaguliwa tu, akichaguliwa siku hiyo hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi hiyo ingine? Si unapanga kwanza vile ya kufanyia kazi wananchi? Pange maji, tupange stima. Nikiongea hapa, PS wangu ya stima yako hapa, bwana Washira. Huyu bwana Washira nimewambia hapa Nyeri katika awamu ya kwanza ambaye program inaendelea saa hizi, nyumba 10,000 mpya tuweke stima. Kufikia December tutaongeza 1,575,000 ingine, nyumba zingine 10,000 kutokea Januari tukisonga mbele. Hivyo hivyo na mipango yale mengine yote. That is what we must, let us focus ourselves on delivering the commitments we made to the people of Kenya, not on how to win the next election. Na hata hiyo ukiweka mawazo yako yote 2027, na Mungu akiamua mambo mengine utadu, si utakwama hapa katikati? Tafadhali naomba viongozi, sisi wote ni jeshi moja, si ndio? So nawashukuru sana. Na ndugu zangu, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Sasa tumeambiwa ya kwamba sisi sasa wana AIPCA tuko tunajenga headquarters, si ndio?
Umesikia ile mpango imepangwa. Nasemekana plot ni 10 million, imelipwa milioni moja. Mimi nafikiri wengi wenu mlikuwa mnafikiri ati mimi ndio naambiwa. Hapana, ni nyinyi. So, na unajua kama nyinyi ni wasomi wa Biblia, inasema anabarikiwa mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. So kwa sababu sitaki tunyang'anyane baraka ya kutoa, mimi nitatoa kidogo, alafu ndio watu wengine wapate nafasi ya kutoa pia ndio wabarikiwe. Ama namna gani? Ama mnataka mimi nitoe yote alafu nyinyi mubaki bure? Mutabarikiwa namna gani? Kwa hivyo askofu, kwa sababu mimi ni member sasa by association wa hii kanisa. So kwa ile plot ambayo umesema, mimi nitatoa milioni tano ndio nibakishe ya hawa watu kutoa, ndio hata nao wabarikiwe, si ndio? Sasa wewe Kahiga utafute kitu ndio ubarikiwe. Wewe DMM tafuta kitu ndio ubarikiwe. Nyinyi wote ambao tumeketi hapa, kila mtu atafute kitu ndio apate nini? Ndio usiwe unalalamika mbona ule amebarikiwa na wewe hujabarikiwa, ni kwa sababu hukutoa kitu. So na kila mmoja wetu hapa. Si namna hiyo? Alafu pale pia kwa ujenzi, askofu wa ng'ombe ni rafiki yangu huyu, Bernard Maina, huyu mtu yake ya Mavara ni mtu yangu pia, na sasa ndio nasikia ndio chairman ya hii archdiocese yetu. Mutanifuata tena niwatafutie milioni ingine tano ya kuanzisha ujenzi wa kanisa pale, si ndio? Simesemekana inatakana milioni 30. Sasa ile imebaki, kila mtu mgawane, ndio tubarikiwe sisi zote. Ama namna gani nyinyi wazee? Mimi naona wazee hapa mnakaa tu So wana AIPCA, mimi nimefurahi sana. Asanteni sana kwa kutupokea, asanteni sana kwa bidii mnayofanya. Mimi nataka niwahakikishie, we will not let you down. Tutahakikisha ya kwamba majukumu mmetupatia tutayatekeleza, na tutahakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki sana. Mkirudi nyumbani, jameni, msalimie watoto wenu na familia zenu na makanisa yenu na Wakenya wale wengine wote. God bless you. Mwadhani ya muradhime. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa.